ametoa tu mtazamo kwa sababu yeye ni miongoni mwa waandishi, kwa sababu ni kiongozi wa taasisi ya soka Tanzania ambayo ndio imekuwa ikichambuliwa kwenye uchambuzi unaofanyika, lakini majukumu ya media ni kutoa taarifa, kutoa opinion, technical opinion, na ni opinion, yani sio kuzungumza conclusive. Na sasa kwa tasnia jinsi ilivyokuwa, ina kwa sababu uchambuzi ni public speaking, ni kuzungumza kwenye public speaking, kuna ethics, kuna ethics, kuna maadili ambayo huwa yanatakiwa mtu kujua kwamba kwenye kuzungumza na jamii huwa kuna hiki na hiki. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo ametoa pini, kwa sababu na yeye ameshakuwa mtumishi wa serikali hapo nyuma kabla ya kustaafu. Kwa hiyo inawezekana anafahamu kwamba kwenye public speaking kuna ethics za kuzungumza na hivi na hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo na yeye pia ametoa opinion yake, lakini kwa kusomea bado haijakuwa tasnia kubwa kiasi hicho kiasi ya kusomea, lakini ile misingi of course kujua football, unafuatilia mchezo wa mpira miguu, ni misingi ambayo inatosha kumfanya mtu aweze kuzungumzia mchezo, kwa sababu anaujua, kwa maana anaufuatilia au amecheza au ni kocha au ni mwandishi wa habari za mchezo ambaye anafuatilia michezo, anapata taarifa za michezo kila siku. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinamfanya kila mtu aweze kutoa mtazamo wake, lakini bado mchezo wa soka, kama ilivyo kuna kauli wanasema the only thing that anybody can talk about football and politics, ni vitu viwili tu duniani ambapo kila mtu anaweza kuzungumza. Kwa hiyo ni miongoni mwa uhuru huo, watu walio kwenye tasnia soka huwa wanaenjoy kama walioko watu kwenye tasnia so opinion, yani kutoa opinion, yani kwenye kuchimbua huwa kila mtu anafanya right, yani tukio moja aliyeni, yani kila mtu anaweza kawa na mtazamo mmoja kwenye tukio, ndio ladha ya mchezo wa soka jinsi ulivyo. Kwa mfano matukio ya uwanjani, sile mali matokeo haya mengine labda ya masuala ya kiutawala na vitu vingine, lakini matukio ya uwanjani, tukio moja, wewe unaweza kawa mtazamo wako, huyu anaweza kawa mtazamo wake. Kwa hiyo ni opinion ambayo kila mtu huwa anaitoa, ni mtazamo wake. Kwa hiyo kumzuia mtu mtazamo wake hasa katika matukio ya uwanjani, kitu cha msingi awe na sababu za kutoa hiyo, yani sio tu kutoa mtazamo alafu bila kuwa na justification, kama ana scientific justification wala au technical justification wala hakuna shida. Kwa hiyo kwa kusema kwamba ni tasnia ambayo, hapana, kwa sababu kila mtu anatoa mtazamo, ni opinion, ni technical opinion. Mchezaji fulani anataka tumpelekee vyeti vyote vyote awe na alala navyo pale Karume. Au ukitaka kumuuliza sababu anadhani kama dunia nzima watu walitoka Kaliua wakaja tu. Amemuuliza mwanahabari. Forget about this. Ndio. Ambao amezungumza jana. Amewahi kunukuliwa. Kwa kuulizwa swali tu. Wewe unaonekana una nia yako ofu na mambo yako mengine, rudi shule, na kwambia rudi shule, nenda kasome. Shule ipi anayoizungumzia? Unajua Oscar, akiwa mkoa huyu tuleza, kuna baadhi ya watu mimi wamewahi kunipa inspiration. Kuna tukio moja liliwahi kutokea kwenye masuala ya siasa ya. Kuna chama kilikuwa kinafanya mkutano wao, alafu kuna viongozi wa chama hicho wanagombana. Sasa yule kiongozi mkuu, kuna watu walikuwa wanampinga, kwa hiyo wakatafuta wanachama wale wa korofi waje kwenye kikao wakati anaongea yeye wanazomea huko. Sasa yule bwana alikuwa mtu mmoja mwenye busara sana, kwa hiyo alikuwa anajua hilo. Muda ulivofika, wale jamaa wakaanza kuzomea, akagundua kwamba hawa kumbe kuna kitu hawaelewi, akawaelewesha. Sawa. Unajua baada ya ule mkutano kuisha wakaondoka pale, yani wanamuunga mkono. Walikuja lengo la kumzomea, lakini wakaondoka kwamba unapokuwa kiongozi busara inatakiwa yani kuongoze katika kila kitu. Kwa sababu watu wanauliza maswali, maybe wakati mwingine wanahitaji elaboration tu. Sawa. Kwa hiyo hapo yes angemfafanulia tu na Babu Cheche. Yes, sasa matokeo yake kwamba Babu Cheche arudi shule, nani kamwambia Babu Cheche? Sasa tofauti na hili, pia alizungumza kuelekea katika uchaguzi wa wamjia.